another show. Baba Monyonjo show. Na saa hii tuko na msanii mkubwa sana kutoka Kisii. Kutoka Kisii anaitwa Evans Nyakina. Tunataka kujua msanii. Ni kwa gospel wa kumtukuza Mungu. Tunataka kumjua alianzia wapi? Amefika wapi? Sio ngapi ametoa? Amepanga yani kufanya korapo na nani? Nataka kuona watu wanachaka. Unatengeneza hata Rose Muhando hapo ndani. Nataka kusikia project saka zenye amepanga sahihi. Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi na Names Record. Names are media records. Kaka Chare, the producer. Hebu karibu Evans. Mkubwa. Mkubwa karibu sana. Asante sana. Karibu sana kaka kwa kitu. Asante sana. Nimefurahi sana kukuona. Asante sana. Nimefurahi sana kukuona. Hata mimi nimefurahi kufika kwa hii. Hii show. Asante sana. Hii ni show yetu inaitwa hapa Monyonjo show ama BBM show. Naijua sana na I'm watching. Hata nimesaa subscribe. Yeah, sasa kuna wasanii wengi sana watu wananiambia kama unataka kufanya ama unataka kuita msanii mimi watasemaji wangu ndio wananiambia ita msanii fulani. So kuna watu wengi wanataka kujua Evans Nyakina ni nani? Yes, is a gospel artist lakini yeye ni nani? Hebu tuambie mtu kama Evans Nyakina ni nani? Tuambie yes. Kutoka kwenu, msona wapi? Hivyo. Hebu eleze. Asante sana. Mimi kwa majina kamili ni Evans Miruka Nyakina. Evans Nyakina ni mtoto kutoka South Mugirango Kisii. Nimesoma South Mugirango secondary, primary mpaka secondary nikamaliza nikakuja Nairobi. Ni shule gani ya primary? Primary ilikuwa Marongo Primary School. Nikatoka huko Nyamunali Secondary School. Kamaliza nikakuja nikaingia hata Nairobi Aviation College nikasoma kidogo juu ya hii mambo ya pesa nini shida kidogo. Ulikuwa unachukua course gani huko? Disaster management. Oh, preparedness. Yes. So nikarudi huko sasa nikaona sina namna. Na uzani nilikuwa nadunganga nyimbo kitambo sana. Nilikuwa nadunga lakini sina pesa za ulianzia usanii wapi ukiwa high school? Nikiwa primary. Unaweza kukumbuka ngoma moja mwaimba ukiwa primary? Mwalimu Yesu ninakuabudu. Mwalimu Yesu ninakuabudu. Unasikia hii sauti? Mwalimu Yesu ninakuabudu. Mwalimu Yesu ninakuabudu. Hiyo ni wimbo wangu wa kwanza nikiwa class 4. Na yule wimbo wenye ulimbo ukiwa high school, unaweza kukumbuka? Wimbo wa high school sasa, nikiwa form 2, uniandae, unitakase mimi, unioshe niwe mweupe kabisa. Uniandae, unitakase mimi, unioshe niwe mweupe kabisa. Hebu nikuulize. Yes. Mtu akitaka kuimba, ama kuna ule mtu ambaye huo unaangalia sababu mode ule mtu ambaye unasema siku moja mimi nataka kuwa kama msanii Kisii unaweza kutaja wasanii wangapi watano wenye unapenda wenye watano tu wenye unapenda sana wasanii watano na kwa nini unawapenda msanii kama Fenny Kerubo? Nampenda kwa sababu nyimbo zake zinanipea mvuto sana. Ndiyo zimenifanya na mimi natamani mingi niimbe. Msanii kama Dennis Onyamo. Is my role model. He's a good guy. Yes. A good guy. Hata mimi nampenda sana. Ngoma zake siko sawa. Yes, Douglas Otiso. Atakuja huko kwetu akiimba Forum 1. Douglas Otiso. Haijalizi. Hiyo wimbo ilinipea mtisa sana. Hao ni wasanii wa Kisii huko. Hao ni watatu. Ukienda tena kuna msanii mwingine anakuaga anaimba lakini anaimba secular. Nani huyo? Huyo mzee alikuvaa anaitwa nataka wale wenye nakumbuka vizuri. Yes. Kuna mzee huko anaitwa nani? Anaitwa aje? Sasa huyo mzee amekuvaa. Na mwingine? Yes. Msanii wa mwizo naye alikuwa anaitwa Nyamau. Nyangao yeye tonto mwenye kialari. Yeah, pia na yeye
yuko saizi. Yes, naye alienda. Hao watu walinipea mtisa sana na wapendaka na sikizanga nyimbo zao. Na pia kuna wasanii wengine wakubwa wakubwa. Sasa sikufikia saa hii umetoa ngoma ngapi? Kufikia saa hii nimetoa ngoma 9 na pia kuna ngoma ya namba 10. Namba 10. Ni ngoma gani unapenda kati hizo ngoma zote 10? Hizo ngoma zangu zote. Ile nataka uimbe tu ile useme hii inaitwa hivi na hii ndio unapenda sana. Na hapo hapa watazamaji wataanza kufuata hiyo ngoma. Yes. Yeah. Kuna ngoma nyingine ngoma ambayo unapenda sana. Ayenya sai by Kijanatumaini. Hayo muruti tata ningotoge. Hayo konda ubugima buru butambe. Tata nyasaye na yesiro yane. Chinguru jane umubazo enkoro yane. Yesu. Wai wari wane nyumba yane toko bake. Umanguru ito wako ya matupazi. Yes. My father, wewe mshindi wangu. Kiongozi, you are my kipenda. Hai, unaona. Na yukuzeba. Inaitwa aje hiyo ngoma? Ayenya sai. Ayenya sai. Kwa Kiswahili? Wewe ni Mungu, si ndio? Yes. Umunasikia? Hebu angalia hiyo ngoma YouTube, Evans Nyakina, Ayenya Kijana Tumaini. Umesema YouTube Kijana Tumaini. Kijana Tumaini. Yes. YouTube ngoma ambayo inaitwa Ayenya sai, wewe ni Mungu. Yes. Uko sawa bro. Asante sana. Uko sawa bro. Sasa najua nilikupata kupitia kwa producer wangu. Na mimi huwa nafanya kazi na yeye anaitwa Names Ari Media. Nilikuona huko. Ni ngoma gani hiyo unatoa na wao? Kuna ngoma nimetoa kali sana inaitwa Maskini. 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 Yes. Hiyo ngoma hata ikupachiko sahihi. Iko kupachiko sahihi. Ebu tuni kidogo, tuni kidogo. Kuna chorus. Hiyo ngoma. Sasa, tukwambia watu unajua wewe hata unajua wengine hawezi jua. Ebu waimbie kidogo. Hiyo ngoma ni mpya sana lakini haya mateso kweli yataisha lini? By the way, ngoma ni mpya. Ngoma ni mpya. Ngoma ni mpya sana. Nitatafuta nimeitoa leo lakini nitajaribu kupembeleza Names Ari Media. Tujue tu kidogo. Yes. Katika hii show ile watu waweza kuiona. Maskini. Maskini hebu hiyo ngoma itawekwa. Sasa umepanga kufanya nini sasa? Sasa hivi nimepanga nitoe kuna nyimbo zingine sijatoa video. Nitoe video nisiweke hapo. Alafu nikimaliza sasa nitafute wasanii au ina wakubwa kidogo kuniliko at least wali support tupige korabo hiyo tutengeneze vitu tuweke kwa hewa watu wasikie tu injili iende mbele. Ni mzani upi unataka akuje hapa na hamtamwambia Evans Yakina alikuwa hapa anataka kufanya korabo na yeye na nitamuita kwa hiyo baba Monyonjo show nitamuita hapa ni nani unataka kufanya na yeye korabo ule mtu ambaye unataka kufanya na yeye kazi kutoka Kisii kwa wale wasanii wako watano kuna wenye mtajia watatu kuna Feli Kerubo kuna Dennis Nyamo na kuna so ni msanii yupi unataka kuanza kufanya na yeye kazi? Feli Kerubo namtaka hapa. Feli Kerubo namtaka hapa. Feli Kerubo. Feli Kerubo mali huko hapa baba Monyonjo show. Kindly support huyu mkubwa wangu anaitwa Evans Nyakina Kijana Tumaini. Umsupport najua yeye rekebisha hata yeye anaona. Hata yeye nafikiria na ni tupige korabo na yeye. Muombe nataka kufanya kazi na wewe. Kwa heshima kubwa sana na atafanya kazi na wewe. Yes, msanii mwenzangu Feni Kerubo na kuhenzi na kuomba unisupport niunge mkono tupige korabo tucheze ngoma tumtukuze Mungu sote. Tuelekea njia moja ambayo ni njia ya mbinguni. Hebu ambia watazamaji kama mtu anataka kuona ngoma yako anaweza kaipata wapi? Huko Facebook unajitaje? YouTube unajitaje? Kama uko kwa Instagram hebu ambia watakupata wapi? Yes. Mimi ukitaka kupata wimbo wangu YouTube Kijana Tumaini, Facebook pia Kijana Tumaini, unaweza zipata kila grupu zote page Evans Nyakina Facebook page.
group kijanatumaini. Kijanatumaini. Instagram kijanatumaini, Twitter kijanatumaini, kila mahali kijanatumaini, wewe utakuta kijanatumaini in social media unampata tu. Yes. Asante sana kwa kuja. Nimeshukuru sana. Kuna hawa mama ya wasichana, hawa walembo wetu. Kuna mmoja ameuliza hapa bwana. Uko watu uko wapi ani uko? Umeoa. Ah. Huyu anataka kujua umeoa. Yes. Mimi mwenzangu, mimi fenye niko hivi, nimeoa. Niko na familia, niko na watoto. Watoto wangu wote wako kwa hizo nyimbo zangu. Wote wawili. So mimi niko na watu. Umesikia? Kwa nyimbo zangu utanikuta niko na familia hapo. Umesikia, hii ni kampani mzima huyu mtu ameoa. Fans. Thank you kwa kuangalia show yangu. Asante sana. Support wasanii wetu. Support wasanii wetu. Evans Nyakina. Yeah, asante sana bro. Nimefurahia. Ngoja tuone kama tutafikia huko FENNY KERUBO. Asante. Tuone kama tuna akipiga hapa ama kutafuta huko. Tutaweka namba yako hapo, at least ukipatikana fanya kazi na yeye. Asante. Naendelea kutuombea. Asante. Tuendelee kuombea hii. Asante sana kwa kuja katika MONYONCHO show. Asante. Na Mungu akubariki sana. Asante. Nimeshukuru. Asante sana. Nimeshukuru sana. Watu kwa tweets, Facebook, mwenye nilikuwa live kwa Facebook pia. Watu wote wenye mmetuangalia, mmetusupport, tuendelee kusupport wasanii wetu kama Evans Nyakina. Tuendelee kusaidiana hivyo na tuendelee kuombea hii yetu ya Kenya. Tumeshukuru na hii show ya leo. Tupatane katika the next show ambayo tutakuwa na msanii mwingine ambaye anaitwa Maredio, na yeye pia tumsikie. Asante sana. Mimi nimeshukuru sana. Thank you.